and give them a date. Ndivyo taswira ilivyokuwa mapema hii leo. Hatima ya sekta ya afya ya jiji kuu ikizua mjadala, huku katibu mkuu wa muungano wa matibabu jijini Thuranera Kaugeria akiweka wazi msimamo wake wa kutositisha mgomo huo. I'll not mince my words. I'll tell you that the strike still continues. Tomorrow is day 5 of many of this strike. But that said, doesn't mean that the solutions are not being found. We have given our bare minimum. Kati ya mahitaji yaliyotolewa ni utoaji wa bima kamili na pia kupandishwa hadhi kwa madaktari wa ushauri wanaofanya kazi katika kaunti ya Nairobi. Aliendelea kuangazia kituo kimoja cha afya chenye umaarufu wa malalamiko yanayotolewa na wafanyakazi wa afya. Licha ya kuwa kwenye mstari wa mbele, ni swala la kufadhaisha kwamba madaktari kadhaa wamefanya kazi kwa zaidi ya miaka miwili bila malipo, hili likiwa miongoni mwa sababu za kuendeleza mgomo. Hata hivyo, mkutano utakaofanyika hapo kesho unatarajiwa kuangazia haswa malipo ya madaktari. Ben Kerera, K24, saa 1.